¡Están hoy! ¡Están hoy! ¡Muanche todo soro! ¡Ngora que amaoko yo soro onda ramaoko! ¡Ngora que amaoko yo President William Ruto! ¡Ngora que amaoko! ¡Ngora que amaoko arigati gashagwa Deputy President! ¡Ay! ¡Muacha mwez! ¡Muati ganka! ¡Nakimotagete! Tocore, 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 na tocore, na tocore. Aya, Your Excellency, kwanza kabla sija zungumza na maneno ya kikisi kidogo, ni kushukuru sana kwa kuja hapa South Mugrango. Thank you very much kwa sababu ya e-market. E-market, watu wangu, wanaweza kosa kujua the impact now. Kwa sababu e-market ambayo tunajenga hapa, sio zile market mezoya kama ile, ni market. Yani a market. Yani marigiti, tari marigiti. A market. Ndo iwanaine. Market ambayo itakuwa na floors. Market ambayo itakuwa na wifi. Market ambayo itakuwa na ICT hub. Market ambayo itakuwa na choo. Market ambayo itakuwa na maji. Market ambayo kutakuwa na mahali wa mama watakuwa wananyonyesha watoto. So, sio, na itakuwa na flaws kuenda juu. Ndo iwana ine? Lakini Your Excellency, wacha ni kukumbusha. Wakati ulikuja hapa na ni vizuri umenisaidia. Uliahidi tu vitu mbili. Na leo nitaomba ya tatu. Uliniahidi market. Na ukaniahidi barabara ya Etago, Ekona, Mogenda, Geteni, Nyamaia. Na sio kilomita mingi. It's about 25 kilometers peke yake. Lakini kwa sababu najua hiyo iko. Uniruhusu ni kuombe pia moja. Hiyo mimi najua umeikumbuka kwa sababu iko kwa program. Niruhusu ni kuombe moja. Kuna barabara naomba kutoka Mochengo. Ipitie hapo Ayora. Ikuje hapo iendelee itoke Muticho. Na, iende Maru. Iende Suguta. Wasema na wapi mtu wake? Wasema na wapi mtu wake? Kwa sababu hii tumemaliza na najua iko. Wacha pia hiyo ikue. Kwa sababu wa watu wangu, Your Excellency, katika kura South Mugrango, hii sehemu ya hii, hii sehemu ya South Mugrango, hapa every time serikali ambayo inaongoza, wakati mlikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu wa hii sehemu ya Borabu ndio waliongoza. Na sio hapa Kisii mzima kwa hii sehemu. Na hii time ingine bado hapa kila mahali wao wewe ndio uliongoza katika hii sehemu. Tukipewa hizo mbili kwanza. Madrusa babingi tukipewa hizo mbele kwa Erebiyabosera babe ya pili Your Excellency ningependa kukuomba kwa heshima tuko na hospitali yetu hapa ya Itago yani Your Excellency kusema ukweli leo tukitoka hapa tutembee huko utahurumia hawa wananchi ukweli ama uongo hospitali yenyewe inakaa duka Daktari wenyewe wanakaa ni kama wanauza nyama kwa butchery. Shelf ya madawa inakaa ni kama Mkuu sentike. Your Excellency nakuomba kwa heshima sana Etago Hospital. Hata sio kama ndaita hospital ama dispensary. Kwa sababu Your Excellency hao watu wanaumia vibaya. Mimi ninaomba tu ile wakati tulikuwa tuna campaign tulikuja hapa tukasema wakati ule tulikuwa tunasumbuliwa tutajenga hospitali baadaye ukafurushwa kwa serikali ikakuwa ngumu. Unajua kuna watu wanafikiria ile siku ulinipea pesa nijenge. Wakaanza kusema usora amepewa pesa akaenda rayo. Sasa ninaomba Your Excellency tuweze kujengea watu hiyo hospitali ya Etago ndio hao watu wangu wanaweza kuinuka. Mwanjana ndio iko? Ya tatu Your Excellency utaniruhusu tu kwa sababu maneno ni mingi hapa. Tuko na mashule ambazo zinahitaji kuinuliwa. Na kushukuru sana wakati mwingine ulinipatia pesa. Tumeanza kujenga ile shule ya Mariwa Secondary. Ukanipatia milioni tano, nikaongeza milioni tano. Sasa tuko na milioni kumi. Na mimi najua utaniongeza tano nimalize hiyo shule. Kwa sababu hiyo shule mimi naipenda sana. Nataka inuke zaidi. Na kushukuru pia sana juzi uliniongeza pesa ya kununua basi ya Ayora Secondary. Na kusema ukweli tumeilipia sasa hivi. Tutaideliver mwezi wa tisa katika ile pesa uliongeza. Sasa hiyo basi nakuja. MCA yuko hapa anajua hiyo maneno.
Lakini Your Excellency, hapa mahali tumesimama huku kuna shule inaitwa Nyabikondo. Your Excellency, iliitwa Nyabikondo, Nyabikondo inamaanisha monkeys. Iliitwa hivyo kwa sababu Your Excellency hapa kuna vumbi, what nini? Yani hiyo shule iko chini. Na sasa iko na sister yake ambayo iko chini zaidi. Inaitwa Nyangweta Secondary School ambayo iko hapa ngambo tu. Leo sitaomba sana. Ninaomba Nyangweta Secondary. Niombe Nyabikondo. Niombe na shule ingine inaitwa St. Linus Girls ambayo nataka niinue. The only girls school. No, the only two. There are only two girls school in this area. Hii moja inaitwa Moticho Girls. Na Moticho Girls niachie hiyo, ninaendelea kukoroga. Lakini hii St. Linus, kuna gorofa tulijenga imekwama katikati, nimesukuma, nimeijenga Your Excellency miaka 5, milioni 3 mbio imeisha. Sasa imeshindwa kuisha. Leo tu niachie tu milioni 20. Hiyo nitamaliza hiyo yote hiyo. Erebi yako sere bobe. Ngiendelee kwa sentige. Aya. Tinsabe vingeni bebe. Alafu Your Excellency, tuko na location ingine. Your Excellency, irango raye aye ngori urugari mazukwarwa sega no maite ko o kirangora tirangkwana erebya wasere bobe nimbegete bitu byasin ko boliga asomo tu onde bwense ko changa aya nga ayo taru kwane kende ko senga indungwa tu na mwana siasa ke tera rotinte iti yogiga aba geni abons ba gutena ga bakwane ba ruga abu ya no bororo kose barbamento intubo no tigato babanta abanene roche binte ingo saba omugambia makoruga aigu nga ayo mwogere mugambigete mugoro ago kaganga etwa kose barbamento gage tigaro nga nebindo toko saba kose bano. So kara irangora aya. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa kuanzilia. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa sababu ya hizo vitu, na pia ni confirm hapa kwa mbele ya Mheshimiwa Rais, tuko na shilingi vile mumesikia. Mheshimiwa Rais alinipatia 285 million na nimembembeleza niongezee pia milioni 100 ifike 400 million about 385 kwa sababu ya Excellency niko na vijiji 76 katika South Mugrango. Kwa ile pesa ambayo tuko nayo tunaweka stima kwa vijiji about 60. Zitakuwa zimebaki 16. Ukiniongezea milioni 100, kila kijiji itakuwa na stima. Kwa sababu hiyo ndio tunahitaji. Kila kijiji kuwe na stima. Wasema na mami mtoto wake. So sitaki leo niseme maneno mengi. Nataka niwashukuru nyinyi wote sana. Lakini nikushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya. Kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad-based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisi, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote. Kuanzia governor wa Nyamira, governor wa Kisi na viongozi wote. Tushikane ndio tuweze kujenga Kisi County na kila mahali. Erebi yako sere bobe. Igoge nto minute neke. Aya na bekire. Egera bara yibande pa gocha no bobe kakande. Tinda riko iguri yogi. Ni ma yedena botro anyore to koye murunga ni ibinto bikebike byaito byo borai. Lakini rero akera bagambi bara. Intubo nonto babu na bari bande na rocha bande bako bange bintu bisi ni nibosonga ari nga ngano soro kuogera bosonga ke oboliri. Aiga nto tayi ko banga boliri yobwe. Wosema na bame to age. Intunaba antubonaba nene umugambi uruchi na nsigete. Na amba ibele na uruchi lega nsigete. Ayoma ucha kakoreta kango tari kukuliro governor. Goso tari kukuliro umobunge. Goso tari kukuliro umomca. Tochiko tike etabie yu. Muanchila nila mangana yu. Your Excellency, nilikuwa nasema Yesu ni buwana, shetani ni kumbafu. So nimeshukuru sana Your Excellency, nikiomba unijibu hiyo nitafurahia sana. Thank you very much. Yeah. Alafu unikumbukie Your Excellency Sagero ananimaliza. Sagero huyo ni mjangu. Ananimaliza. Amenizoea sana.